Siri mojawapo ya mafanikio, ushinde ubaya kwa wema. Basi akija mtu anakusema maneno mabaya, usihangaike na maneno yako, fanya kinachokuhusu, mengine mwachie Mungu. Atakuja mtu hapa anazungumza maneno yasiyofaa, wala usimjibu, fanya yanayokuhusu, jiletee maendeleo. Hapa nimeambiwa kulikuwa na operation, wameng'oa bendera zenu wana CCM, na nyie mkakasirika mkaenda kung'oa bendera zao. Nataka niwaambieni wana CCM, msing'oe bendera ya chama chochote wilaya hii, acheni waziweke. Waking'oa za kwenu niambieni, nitaleta nyingine, tutaweka kila mahali. Na mkigundua kuna mmoja anang'oa bendera ni wa Chadema, niambieni, tutabeba robota zima la bendera, tutazifunga nyumbani kwake ili afanye kazi ya kung'oa kuanzia asubuhi hadi jioni, kwa sababu ndio kazi anayopenda. Ngaike na bendera zao, acheni waziweke. Bendera haipigi kura, bendera haichagui, bendera haiombi kura. Bendera ni kitambulisho kuwa hiki chama napo kipo. Hata ukiondoa bendera, wapo wa Chadema, ni ndugu zetu, tunakaa nao. Na mimi wanawashangaa watu wa Bukombe, mmekaa hapa na vyama, mmenuniana, mmevunja urafiki na undugu kwa sababu ya vyama vya siasa. Huko juu hakuna hiyo tofauti. Utashangaa kwenye msiba wa Chadema, wa CCM wapo na wa Chadema wapo, wala hakuna matatizo.